dakika 30 za maangamizi. Tuvunje, tuharibu, tuteketeze watu nyuma ya shida zetu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu, natakasa nafsi yangu kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Sema naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha nikitakasa maombi yangu, nikitakasa mwili wangu, nikitakasa roho yangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa polepole kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa katika jina la Yesu Kristo. Alafu najitakasa, sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nikuje nisemezane na wewe, ijapokuwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari katika jina la Yesu Kristo. Alafu kikamata unasema nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka sasa. Anza kuvunja madhabahu. Sema kila madhabahu iliyofanyika kwa ajili yangu, kila madhabahu inayoleta shida juu ya maisha yangu, kila madhabahu leta magonjwa, na ikamata na ivunja vipande vipande, na ipasua na ifekelea mbali, na achilia moto katika jina la Yesu Kristo, na achilia radi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka, na ikamata anga kwa damu na kondoo, na ikamata nchi na bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu iliyofanyika kwa ajili yangu na ivunja, na iteketeza, na iponda vipande vipande kwa damu ya Yesu, na iharibu, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kwa damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Baba, navunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua madhabahu ya ukoo iliyotengenezwa na wachawi, na pasua madhabahu ya ukoo iliyotengenezwa na watu waliokuja kunishika, na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, kuharibu, anza kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema naachilia moto, naachilia radi katika jina la Yesu Kristo, na ivunja, na iharibu, na ipasua vipande vipande madhabahu iletayo magonjwa, pasuka. Madhabahu inayozuia ndoa, pasuka. Madhabahu inayoleta ufukara, vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za upande wa kina baba nazifika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Sema naharibu, navunja, nateketeza, naponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yetu, madhabahu Baba za watu wachawi, madhabahu za wafalme wa giza, madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu za majeshi ya wafu, na zikusanya. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na zikusanya, na ziharibu, na zivunja kwa damu ya kondoo. Imeandikwa neno lako li hai, ni likali kuliko panga ukatao kuwili. Baba, natoa upanga, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa kuleta magonjwa, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa ya kuleta udhaifu juu ya watu hawa, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa ya kuleta ufukara juu ya watu hawa, na haribu, na fyeka, na haribu, na achilia moto kwenye ulimwengu roho. Maana imeandikwa na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa mimi ni mshindi katika yule anipendaye. Baba, na achilia moto. Imeandikwa sauti yako Baba ni moto lao. Imeandikwa sauti yako inavunja miamba vipande vipande, na pasua katika jina la Yesu Kristo kila madhabahu iliyozunguka watu hawa, na mimi nazikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu. Sema katika jina la Yesu Kristo, na pasua katika jina la Yesu Kristo, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na haribu katika jina la Yesu Kristo, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo, na zivunja vipande vipande. Anza kuzivunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, na vunja kila madhabahu kwa damu na kondoo, na pasua katika jina la Yesu Kristo, na fyeka, na achilia moto kwenye ulimwengu roho. Neno lako ni moto lao. Na teketeza kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo, na piga kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa.
Kwa damu ya mwanakondoo endelea kuvunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu za wakuu wao na zikamata na zivunja, madhabahu za wafalme wao na zikamata na zipasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye anga na zivunja vipande vipande, madhabahu juu ya nchi na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa, anza kuvunja, anza kuteketeza, anza kupasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tupige mikataba. Amejifunga kwa kiapo hautaolewa, amejifunga kwa kiapo hautapata gari, amejifunga kwa kiapo utakufa fukara. Nataka tupige hiyo mikataba aliyotengeneza. Unasema kwa mamlaka ya damu ya kondoo na kwa mamlaka kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, mikataba ya kuzimu, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kuiba baraka zangu, na zikamata kwa mamlaka ya damu ya kondoo na zivunja. Anza kuvunja. Sema navunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, mikataba iliyotengenezwa na waganga, mikataba iliyotengenezwa na majeshi ya wafu, mikataba iliyotengenezwa na kila laana iliyotengenezwa kwangu, na ikamata na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za giza na zikamata na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za kuzimu na zikamata kwenye ulimwengu roho na zipasua na zifyeka na haribu. Anza kuziharibu sasa. Sema mikataba za magonjwa na zivunja vipande vipande, mikataba za kutolewa na zipasua vipande vipande, mikataba za kuzimu na zifyeka na ziangamiza na ziponda ponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya kondoo, maana imeandikwa mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi ametupa sisi. Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya kondoo. Aliyejifunga kwa kiapo Jehova, na ivunja kiapo cha kishetani, aliyeweka mikataba yetu, na vunja mikataba za giza, aliyetengeneza mikataba za kuzimu juu ya watu hawa, na ziponda na zifyeka katika jina la Yesu Kristo, na ziharibu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Mikataba za magonjwa pasuka vipande vipande, mikataba za wachawi na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo, na achilia moto. Anza kuachilia moto sasa. Vunja kila mikataba. Sema imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao, na teketeza kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya mikakati nayo itageuzwa. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja kila mikakati iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila maagano, kila agreement za kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu. Vunja kila agreement ya kishetani iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu. Pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu sasa. Sema navunja na haribu kila mikataba za magonjwa, na pasua na haribu kila mikataba za giza, na pasua na haribu kila mikataba za kuibia nyota, na zipasua. Vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Haribu katika jina la Yesu Kristo. Unaomba tu kwa imani, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kamata kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na kamata kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na vunja na haribu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlani ambaye Mungu amembariki. Kila laana ya ukoo na ikamata, vunja. Kila mikataba za ukoo za giza na zikamata, vunja. Kila mikataba kwa damu na kondoo na zishambulia sasa, na zifyekelea mbali, na zishambulia sasa, na zivunja vipande vipande. Mikataba na magano ya kuzimu juu yangu, mikataba na magano ya kuzimu juu ya mtoto wangu, mikataba na magano ya kuzimu kwa damu na kondoo, na ikamata na ivunja, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa, anza kuvunja vunja, anza kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema nateketeza kila mikataba katika jina la Yesu Kristo, na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi, kila mikataba iliyotengenezwa na wakuu, kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme, kila mikataba iliyotengenezwa kwa damu na kondoo, na zivunja na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu na kondoo. Baba, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili yao, kila mikataba iliyotengenezwa upande wa kina baba, kila mikataba iliyotengenezwa kwa upande wa kina mama, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja na ziharibu, na achilia moto, na achilia radi, nikipasua kila mikataba za wachawi, nikivunja vunja kila maagano katika jina la Yesu Kristo, nikipasua kila covenant ya kishetani, nikiharibu kwa damu na kondoo. Baba, naachilia moto mikataba za magonjwa, pasuka vipande vipande, mikataba za kutolewa, pasuka vipande vipande, mikataba za ufukara, pasuka katika jina la Yesu Kristo, mikataba za vifungo, pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, Roho wa Bwana juu yetu, ametutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema,
vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwa magereza kupata kuachiliwa kwao. Mikataba za kufunga nyota za watu kwenye magereza na pasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba za kuweka watu kwenye mashimo haribifu na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali, anza kuvunja kila laana iliyofanyika kwa ajili ya watu hawa, na ikamata na vunja laana ya kutolewa, na ipasua laana ya ufukara, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa tuzichunguze kila roho aliyetoka nyuma ya kuzimu, kila roho aliyetoka chini ya madhabahu kuleta mikataba za giza, na zishambulia sasa. Kila roho aliyetoka kwenye mashimo haribifu ili kuleta laana, na ishambulia sasa, na vunja hiyo laana, na ipasua katika mwana kondoo, na haribu. Anza kuvunja, anza kuteketeza katika jina la Yesu Kristo kila mikataba za magonjwa. Vunja vipande vipande mikataba za giza juu yangu, na zipasua vipande vipande. Mikataba za kutolewa na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za ufukara na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba na kila maagano na kila laana iliyofanyika kwa ajili yangu, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja na ikamata katika jina la Yesu Kristo, na iponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuifyekelea mbali, anza kuivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate sasa wote waliofanya chuki na hasira juu yako, wataaibika na kutahayarika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa ashindanaye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Nataka tuwakamate sasa, tuwafunge wakuu wa madhabahu. Aliye nyuma ya shida yako tumkamate kwa damu na kondoo. Kama ni jini makata, kamata. Kama ni jini mahaba, kamata. Kama ni babu mchawi, kamata. Kama ni mama mchawi, kamata. After all, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Sema katika jina la Yesu Kristo, na wakamata wote waliofanya chuki na hasira juu yangu, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeniendea kwa mganga na mkamata na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Jini makata na kukamata na kufunga, jini mahaba na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeweka matambiko juu yangu na mkamata na mfunga. Wachawi wote watabishaji wa maisha yangu, nami na wakamata na wafunga kwa damu na kondoo. Anza kuwakamata sasa, anza kuwakamata, wafunge wafalme wa anga, wafunge wakuu wa giza, wafunge wachawi wa familia, anza kuwafunga wakuu wanaozuia biashara, anza kuwafunga wakuu wanaozuia afya, anza kuwafunga. Sema na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufunga. Ewe mama mchawi, kama unamjua mali ulipo, unamtaja jina, unasema katika jina la Yesu Kristo. Ewe mama mchawi, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mganga wa kienyeji, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pasta nabii wa uongo, na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafunga sasa. Sema na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa maisha yangu, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa. Sema na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Enyi wafalme wakuu wa anga, na wakamata na wafunga. Wakuu wanaoshika afya, na wakamata na wafunga kwa damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Sema na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafunge. Ukishawafunga unasema, tazama, leo ndio ile siku aliyoifanya Mungu. Imeandikwa, adui ameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama anavyotaka mimi. Sema katika jina la Yesu Kristo, na kushambulia sasa. Na vaa kigao na ngao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naenda vitani kama Gideoni katika jina la Yesu Kristo. Na vaa upanga rohoni, na kufyeka na kuvunja vipande. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, na kutaabisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa biashara yangu, nami nakutaabisha katika jina la Yesu Kristo, na kuponda na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Ewe uliyeiba nyota, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa ndoa, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa biashara, nami nakukamata na kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Uliyezuia maombi yangu, nami nakukamata na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua, anza kuwavunja vipande. Ewe mchawi, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mganga wa kienyeji, ewe pasta mchawi, na kukamata na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuteta nao, anza kupigana nao. Sema na vaa kigao na ngao, na washambulia sasa. Ewe mtaabishaji ukoo uliyejifunga kwa kiapo, na kukamata na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, tutawakanyaga waovu, watakuwa kama vumbi chini ya miguu, na kukanyaga kwa damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa ukoo, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa afya yangu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pepo
la ufukara na kushambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtu ndani ya mtu, na kushambulia sasa na kufyekelea mbali. Anza kuwavunja, anza kuwapasua sasa, anza kuwaponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema na kushambulia katika jina la Yesu Kristo, na kuvunjilia mbali, na kushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mwanadamu usio na mwili, na kushambulia sasa, na kufunga na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeingia ndani ya mume wangu, na kushambulia sasa na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho aliyeingia ndani ya mtoto wangu, na kushambulia sasa na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho aliyeingia kwenye biashara yangu, nami nakushambulia sasa. Ewe mtaabishaji wa biashara, na kushambulia sasa. Kila roho aliyefanya kazi nje, na kushambulia sasa na kuvunja vipande vipande. Anayeshindana na mimi kwa damu na kondoo, imeandikwa nitaangusha 10,000 upande wa kulia, nitaangusha 1000 upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Naangusha kila roho anayefanya kazi nje, na kuponda katika jina la Yesu Kristo. Na wafyeka 10,000 kila roho anayefanya kazi ndani, na kuponda na kuvunja vipande vipande kwa damu ya kondoo. Anza kuwavunja, anza kuwateketeza sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila mchawi aliyekaa mbele ya maisha yangu, fyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mganga wa kienyeji, kila mfanyabiashara wa miili na roho za watu anayechukua nyota yangu, nami nakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja vipande vipande, anza kuwapasua. Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe mtesi wa biashara yangu, ponda katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Kila nguvu unaitumia na vunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga hiyo nguvu ya madhabahu. Sema naikamata hiyo nguvu ya madhabahu na kafara yao, na zikamata na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kila kafara aliyetoa na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyekelea kafara zao, anza kuharibu na kafara zao. Sema nazishambulia kwa moto hiyo kafara yao, na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kila nguvu juu ya madhabahu na vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali kafara zao, anza kuharibu, anza kunyamazisha. Sema ewe damu inaonena magonjwa, na kunyamazisha. Ewe damu inanayo mabaya juu yangu, na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyeka kafara zao, anza kuachilia moto, anza kuachilia radi. Unampea na mpenda mpendaye, amumbaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Sema naachilia moto leo, naomba kwa bidii, nateketeza kwa damu na kondoo kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa kwenye madhabahu zao, na zikamata na zivunja vipande vipande, na zipasua na na ziteketeza vipande vipande. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Na vunja na haribu na teketeza vipande vipande mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na inyamazisha hiyo damu inaonena magonjwa, na inyamazisha hiyo damu inaonena ufukara, na inyamazisha hiyo damu ya kafara yao, na ipiga na ivunja na iteketeza kwa damu na kondoo. Endelea kupiga sasa, anza kupiga, anza kuvunja vipande vipande. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Sema na bomoa kila kafara iliyotoa kwa ajili yangu, hata kwenye misingi. Na bomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tena nasema kila pando ambalo Mungu jalipanda kwangu, na ling'oa. Mapando ya magonjwa na yang'oa katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya kutolewa na yang'oa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapando ya kuzimu na yafyeka na yavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mapando ya kishetani katika jina la Yesu Kristo. Sema magonjwa na kung'oa katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapando ya mauti na yang'oa katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya kifo na yavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Imeandikwa ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi. Na ponda kila mapando ya kichawi, na ponda kila laana ya giza, na ponda kwa damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali, anza kuvunja, anza kuponda, anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, imeandikwa kila pando ambalo Mungu jalipanda litang'olewa. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya magonjwa ya kansa na yateketeza katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya ufukara yaliyopandwa na yavunja. Mapando ya magonjwa ya diabetes na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka yule pepo aliyetumwa Baba kunifaisha mapando hayo, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule roho ya mauti iliyotumwa kunifaisha mapando yao, na
pasua katika jina la Yesu Kristo, na mvunjilia mbali mapando za magonjwa, pasuka vipande vipande, mapando za kuzimu na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua sasa, anza kufyeka. Vunja kila pando la kishetani. Sema pando la magonjwa, pasuka vipande vipande. Pando la kuzimu, pasuka vipande vipande. Pando la madhabahu ya giza, pasuka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Amekuletea makwazo, anza kumfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ametaabisha ndoa yako, fyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ametaabisha biashara yako, ponda katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso kwa wale tutesao. Imeandikwa Samsoni akaomba akasema, ewe Mungu nipe nguvu hata sasa nilipize kisasi kwa Wafilisti kwa ajili ya macho yangu. Na mimi nafanya mamlaka sasa kwa damu na kondoo, nalipiza kisasi kwa ajili ya watu hawa, kwa ile miaka iliyopotea katika jina la Yesu Kristo. Yule mtaabishaji aliyechelewesha ndoa yake, yule mtaabishaji aliyechelewesha baraka yake, nami namshambulia sasa, namfyeka na vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wale wezi waliokuja kuiba nyota, nami nawakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Wale wezi waliokuja kukula biashara, nami nawakamata. Imeandikwa kuliwa taliwa, adui zetu tafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa. Na washambulia sasa, maana sisi ni chombo kipya kikali chenye meno. Tutawafyekelea mbali na wavunja vipande vipande wafalme wao, na wakamata na wapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wao na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa ikiwa Mungu yupo pamoja nasi, basi ni nani aliye juu yetu? Unaanza kuomba tu, sema aliye juu yangu juu ya biashara na kufyeka, aliyepanda juu yangu kunizuia ndoa na kuvunja, aliyejikweza juu ya maisha yangu ili kuzuia biashara yangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyeka. Amejiinua juu ya biashara yako, mfyeke kwa mamlaka ya damu na kondoo. Amejiinua juu ya ndoa yako, mdondoshe vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Amejiinua juu ya masihi wa Bwana, maana imeandikwa kuna wezaye kumnyoshia mkono masihi wa Bwana akaishi. Amenyosha mkono kwenye biashara yako, amejikweza juu ya biashara, ponda katika jina la Yesu Kristo. Vunja, sema na kushambulia kwa moto na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyejipandisha juu kunizuia mimi na kuvunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Uliyejikweza juu kuzuia biashara yangu, nami na kukamata na kufyeka na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyejipandisha juu ya ndoa na kukamata na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi. Yule mchawi aliyepanda juu ya biashara na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyechukua nafasi yangu kwenye ndoa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeingia ndani ya mume wangu kwa damu na kondoo. Ewe pepo uliyeingia ndani na kushambulia na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia biashara yangu na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia ndoa, nami na kushambulia sasa katika jina la Yesu Kristo na kuvunja vipande vipande. Analeta makwazo juu ya maisha yangu, nami na kushambulia na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa mwizi aji ila kuiba, kuharibu na kuua, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mwizi uliyekuja kuharibu na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mwizi uliyekuja kuiba nyota ya watoto na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pepo uliyekuja kuiba nyota ya watoto wangu na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kuiba biashara na kupasua, uliyekuja kuzuia maisha yangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tupige sasa ndoa za kishetani. Nataka tuvunje ndoa za kishetani, jini makata, jini mahaba kwa damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, nashambulia sasa kila ndoa ya kishetani Baba, naivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pete za uchumba yao nazikamata na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba yao naivunja vipande vipande. Ndoa za kishetani, ndoa za magonjwa, ndoa za laana, nami nazishambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila spiritual connection waliotengeneza kwa ajili yangu na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunjilia mbali, anza kufyekelea mbali, anza kuzipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema kila ndoa ya kishetani na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya giza na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila ndoa ya kishetani na ipasua, ewe jini mahaba, na kukamata kwa damu na kondoo na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe binadamu uliyejigeuza kwenye ulimwengu roho, nami nakushambulia sasa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo.
Anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kuzipasua pasua, anza kuzifyeka. Imeandikwa, mtu mmoja atafukuza maelfu kama vile Mungu alivyoamuru. Sema katika jina la Yesu, navunja kila ndoa za kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napasua kila ndoa za giza katika jina la Yesu Kristo. Naharibu kila ndoa za magonjwa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande. Anza kuvunja ndoa za kishetani. Sema napiga, navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande ndoa zote za magonjwa. Pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Anza kufyekelea mbali pete zao za uchumba, na ziharibu mikataba yao, na ivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana huru. Imeandikwa Mungu akiachilia mtu huru atakuwa huru kweli kweli. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo walicholeta juu yetu, kifungo cha roho, kifungo cha nafsi, na ziharibu. Anza kuharibu vifungo sasa. Sema navaa mamlaka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kifungo walionifunga mimi, na ipasua vipande vipande. Kifungo cha ufukara na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Na kata kamba za laana, na kata kamba za ufukara, na vunja, na haribu, na teketeza vipande vipande. Anza kukata kamba za laana, kila kifungo cha laana na pasua vipande vipande. Kila kifungo kwa damu na kondoo. Anza kuharibu kifungo cha nafsi, vunjika vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vifungo vya rohoni na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu vifungo. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja kila kifungo cha kishetani, na pasua, na haribu, na teketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Yule aliyefunga biashara yangu, na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila nira ya kishetani na vunja vipande vipande, all cords of darkness, na zikamata na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila cords za kishetani na zivunja vipande vipande. Kila minyororo za giza na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia nafsi yangu leo, achia roho, achia mwili kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kata kila kamba za kishetani, na vunja kila kamba za mauti, na pasua kila kamba za giza, na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kamba za magonjwa, anza kuvunja kamba za laana. Sema napasua kamba zote za laana, na zivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila minyororo za giza na zipasua. Achia roho yangu leo, achia nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia na nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia sasa. Sema nakufyeka, achia roho yangu, nakufyeka, achia na afya yangu, nakufyeka, achia nyota yangu, na kuvunja vipande vipande. Achia na biashara yangu, na kupasua. Achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumfyeka sasa. Ukimwambia achia, unamwambia tena inukeni enyi malango ya milele, enyi malango ya magonjwa, na wapasua. Achia afya yangu, enyi malango ya kuzimu, na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Yesu endelea kupigana sasa, endelea kuteta nao, endelea kuvunja kamba za laana, endelea kuwafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, endelea kuwapasua pasua, endelea kuwavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga ndoa apasuke vipande vipande, aliyefunga biashara anza kumwambia sasa, achia biashara yangu. Aliyefunga nafsi yangu na kufyeka, achia nafsi yangu. Aliyefunga roho, aliyefunga ndoa, aliyefunga kazi, aliyefunga mwili wangu, nami nakushambulia sasa. Aliyefunga akili yangu, nami nakushambulia sasa, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwavunjilia mbali, anza kuwapasua vipande pande, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Yesu aliye hai endelea kuharibu. Nataka tujenge sasa madhabahu sasa, tukaribu kumaliza. Nataka tujenge madhabahu sasa damu na kondoo, alafu turudishe vitu zetu. Tumeponda, tumeharibu, tumeteketeza, tumefyeka, tumewavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unajenga madhabahu, unasema imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa kwa damu na kondoo, mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Na jenga kwa njia ya imani kwa mamlaka ya damu na kondoo, madhabahu ya ushindi. Na yajenga juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na juu ya nafsi yangu. Na jenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Anza kujenga madhabahu sasa, anza kujenga madhabahu za damu ya mwanakondoo, na ijenge kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu za ufalme na zijenga katika jina la Yesu Kristo. Anza kujenga madhabahu sasa, sema mimi ndio mwamba ambayo kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu ya ufalme tena, najenga madhabahu ya kutoonewa, najenga madhabahu ya afya kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kujenga polepole tu, sema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu ya ufalme tena kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo kama vile Gideoni alivyojenga madhabahu ya Bwana, nami najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kujenga sasa. Ukianza kujenga, nataka turudishi. Biblia inasema hulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi. Nasi tunalituma neno lilete nyota, tunalituma neno afya ipatikane tena, tunalituma neno nyota irudi tena. Sema katika jina la Yesu Kristo, hulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi. Nami nalituma neno katika kila shimo ya uharibifu, natuma neno, narudisha kila kitu kilichoibiwa, narudisha kwa damu ya kondoo, narudisha na uhai wangu, narudisha na miaka yangu iliyopotea, narudisha kwa mamlaka ya damu ya kondoo, narudisha na nyota yangu iliyopotea, narudisha na furaha yangu iliyopotea kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Sema katika jina la Yesu, natoa vitu vyangu vyote vilivyoibiwa, natoa kwa mamlaka ya damu ya kondoo, natoa nyota yangu, natoa na uzazi wangu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Aliyezuia na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo, anayezuia na kukamata na kuponda kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Unaanza kuambia umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Baba, nazama katika kila shimo la uharibifu, narudisha vyote vilivyoibiwa. Ulituma neno kuwaponya watu wako na kuwatoa kwenye mangamizi, nami nalituma neno lirudishe vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha sasa, sema narudisha mali, narudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anayenizuia mimi na mponda vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia maombi yangu na mfyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Imeandikwa, mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Sema na kuapisha ewe mwizi wa kuiba ndoa, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Na kuapisha ewe mwizi wa kuiba afya, pasuka vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Achia na afya yangu, na irudisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Achia na nyota yangu, na irudisha sasa kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Narudisha nyota yangu, na amuru nyota yangu ing'ae kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Narudisha na afya yangu, na amuru afya yangu na ianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwa damu ya kondoo. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha. Sema vyote vilivyoibiwa na virudisha sasa kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Vyote vilivyokwama kwenye madhabahu za giza, nami nazirudisha katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kurudisha tu, sema nazikusanya, maana imeandikwa, umenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, ile ahadi yangu iliyopelekwa mahali pasiri nairudisha katika jina la Yesu Kristo. Ile nyota yangu iliyopelekwa gizani, nami nairudisha kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anayezuia na mfyeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, Bwana ndio kimbilio letu, tumuogope nani? Bwana ndio ngao yetu, tumuhofu nani? Watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, walijikwaa watesi wangu. Nami naamuru kwa damu ya kondoo, enyi watenda mabaya wa kuleta mabaya juu yangu, na waamuru wajikwae katika jina la Yesu Kristo. Ila kwa sasa narudisha nyota. Enyi watenda mabaya mnazuia maombi yangu, naamuru dondoka vipande vipande. Achia nyota yangu. Enyi watenda mabaya mnazuia biashara yangu, na wafyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka ukirudisha vitu vyako, anza kuwavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuwapasua kwa damu ya kondoo. Tena unasema, naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi tena, naamuru afya yangu ianze kuonekana tena kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Sema na washambulia sasa ule anayezuia nyota, na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Narudisha vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu Kristo. Narudisha na uhai wangu, narudisha na jina langu, narudisha na heshima yangu, narudisha na mali yangu, narudisha na uweza wangu kwa damu ya kondoo. Maana imeandikwa, Mungu amenitangulia, amesawazisha milima, amenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Yule anayezuia biashara yangu, pasuka vipande vipande. Anayezuia hatima yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za ibilisi. Nami navunja kazi za wachawi. Pasuka, narudisha nyota, navunja kazi za wachawi. Pasuka, narudisha nafsi, navunja kazi zao, nazipasua pasua kwa damu ya kondoo.
Anza kumwambia sasa, umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana, umenijia kwa ufukara nami nakujia kwa jina la Bwana. Imeandikwa ile njia aliyekuja nayo mjini atarudi nayo. Imeandikwa amekuja kwa njia moja atasambaratika kwa njia saba. Ewe uliyenijia kwa magonjwa na kusambaratisha njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo, ewe uliyenijia na magonjwa na kufyeka njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyenijia na ufukara na kufyeka kwa damu na kondoo, uliyenijia na umaskini na kufyeka kwa damu na kondoo, uliyenijia kuzuia ndoa na kufyeka njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuweke ulinzi kwenye maisha yetu. Tunaweka ulinzi. Nyumba isipolindwa na Mungu, walinzi wanakesha bure. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nyumba isipolindwa na Mungu, basi walinzi wanakesha bure. Baba, naweka ulinzi juu ya nafsi yangu, naweka ulinzi juu ya nyumba yangu, naiweka ulinzi, naigeuza nafsi yangu inakuwa damu ya mwanakondoo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya watoto wangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi kwa damu na kondoo. Anayepanga kunivamia usiku na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayepanga kulipiza kisasi juu yangu na muamuru adondoke vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya roho yangu, naweka ulinzi juu ya nyota yangu kwa damu na kondoo. Nageuza, naweka ulinzi juu ya maombi yangu, nageuza maombi yangu yanakuwa moto katika jina la Yesu Kristo. Yule anayepanga kuzuia maombi yangu apasuke vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayepanga kuzuia majibu ya maombi yangu na amuru apasuke vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho ya giza inayopanga kunizuia na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, malaika wa Mungu afanye matuo kuwalinda wale wanaomwabudu. Baba, naamuru malaika wa Mungu afanye matuo juu ya ndoa yangu, naamuru malaika wa Mungu afanye matuo juu ya nafsi yangu, afanye matuo juu ya roho na mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, umezungusha milima juu ya Yerusalemu kwa damu na kondoo. Kama vile ulivyozungusha milima, basi Mungu ndivyo unavyotazama watu wako leo na hata milele. Baba, nazungusha ulinzi juu ya biashara yangu, nazungusha ulinzi juu ya nafsi yangu, nazungusha ulinzi juu ya ndoa yangu. Unaanza kuzungusha ulinzi kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, Mungu alimzunguka kwa ukingo Ayubu, akabariki kazi ya mikono yake. Nami unaamuru katika jina la Yesu Kristo, nazungusha ulinzi juu ya ndoa yangu, nazungusha ulinzi wa damu na kondoo juu ya biashara yangu, nazungusha ulinzi juu ya kazi yangu, nazungusha ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mkuu wa Israeli, hautaacha mguu wangu usongezwe. Unanilinda haulali, unanilinda usinzi. Baba, naweka ulinzi kwangu katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe roho ya kutoka kwenye mashimo ya uharibifu na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, unayepanga kuleta ufukara kwangu na kuvunja vipande, unayepanga kuleta kisasi na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Tena naamuru malaika atangulie njia zetu, afanikishe njia zetu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila madhabahu iliyosalia na ivunja vipande vipande. Kila mikataba iliyosalia na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila maagano iliyosalia na ivunja vipande vipande kwa damu na kondoo. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya watu hawa, natangaza uhuru juu ya nafsi zao, roho na miili yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vyote vilivyovigiza na visambaratisha na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyejikusanya kwa ajili ya watu hawa na hajaamriwa na Mungu, Baba, na wadondosha. Aliyejikusanya juu ya biashara yao na wadondosha. Waliojikusanya kutumia nguvu za giza juu ya kazi zao na wadondosha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyejikusanya kumzuia kwenye huduma yake, nami namkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tumeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo, kwa damu na kondoo tumeomba kuamini, amen.